Le muela. Mboka. Ni mbona ke ayo kindi mwire. Nile mbona pana maji ati St. Andrews. Nile toa kagira kwa nchini kuhu. Nida motiyote enka mwona kaiga loo. Enke na ama dhuti mbago ati meho. Aina ango espero. Ndio kuma era mwode ni boshi yaku. Toro ini tene boja kama unashia ikosi ya kai. Tahidia ndoa ya kai. Mwada nige ya gosho. Girega koroga mambere ya adu iki ugu. Hino maratoa kwa wita kwa Rose kuma idhokori. Nide mwurimi. Rarima ngobe shahidi ya gurwe na ilo taishio. Leu Rose akijera tono. Kusi tole na hindi. Niwe hali ugu. Tukarita hali atali kuida tuu dhiru. Isoka girafel. Hende ya kanitha dona na noo kutuware. Toro kore toki uri uhoro wa kanitha mono. Nye kwa liya madirea uthi kanitha. Ndabi te uso kwa manori oke kituika muidhiramu. Nani rona taa kuso okerelia. Nwa tuwa matuwa. Nwa tuwa matuwa. Dituwete. Atire fata hena ni enema. Kole to na haro mono na fel. Ake jirato di kanila na nika mirato di mozi giti. Nwanyi nore drona ta akutu itua. Nwanyi kuhi hao time kidogo. Nyabe dekiyo usanitize. Nwa ya kwa liyama. Lili tigu. Mwadoshi ya nari ya kila kie. Kie gore yake. Lili ya kutuwa matuwa akara kwa maha aha kwa maguta. Lili tigu. Tuma amo kile. Thank you. Thank you. I can't tell my appreciate you. Amen. Then we had a little worship, Mwathani. They were told to be okay.